Tia Hamisa Mobeto, tunakuwekea Zari the Boss Lady, tunakuwekea Tanasha Dona. Katika hawa, nani unamkubali haswa? Nani unatamani leo hii Diamond ya funge naye ndoa? Hivyo Juma, mbona unapenda kusema hivyo? Mwenye Juma atakayempangia. Sasa wewe si ndo wifi tena, maana umejitoa kwenye uke. Eh? Maana yake umesema umeashuhudia mahusiano yote. Umeashuhudia, ehe. Nadhani liswali tungemuuliza yeye siku atakayopata. Mimi ukiniambia sasa hivi. Wewe unatamani arudiane. Mimi ukiniuliza mimi kama mpambe ndio. Juma unatamani Diamond awe na nani? Mimi nitakwambia mimi Diamond natamani yeye anavotaka yeye, ila kwa sasa hivi kwa jinsi ninavyoona mahaba yanavyoenda ndindindi, abaki na Zuhura, binti mdogo mzuri, ana heshima, ana hekima zake, abaki na Zuchu. Sasa kuna ba ndo kama hivyo ndio kujibu Zuhura, usizunguke. Haya tutaenda mdogo mdogo, tutafika tu.